Pia nafasi wanamwimbia Mungu. Nataka kuwakaribisha ninyi wote. Sijui kama kuna mgeni leo. Mgeni unaweza inua mkono. Mgeni, naona kama tuko wenyeji. Appreciate. Kwa ajili ya mgeni, karibu sana katika ibada hii na katika Gospel Bible Center Githurai. Karibu sana, usikie kuwa mahali panapostahili. Ningetaka kushukuru Mungu kwa ajili ya kwamba ni yeye ametuhifadhi, ni yeye ametupea hii nafasi kwa ajili tuko hai. Tunajua ya kwamba jinsi kunaendelea dunia mzima, kuna maneno hii inaendelea COVID-19, lakini sisi hatujapatikana hata na iko second wave. Kwa hivyo tunashukuru Bwana kwa ajili ametujalia neema yake. Si kwa uwezo wetu ama jinsi kuliko waaminifu sana kuliko wengine, ama tuliko na sijui ni venye naweza elezea, lakini ni tu kwa neema yake ametuhifadhi. Hakuna mmoja wetu tumesikia akiwa na hiyo kesi, na tunaamini ya kwamba Mungu ataendelea kutushikilia na tutatoboa tukiwa venye tuko wazima. Kwa hivyo shukrani kwa Mungu kwa ajili ya hayo ametufanyia. Hilo jambo lingine ningetaka kuwajulisha kwamba mimi na kwa ajili hata ya mgeni naitwa Deacon Wanjohi, na mimi nilikuwa mzee wa zamu hii wiki iliisha. Kwa hivyo nitawapatia yale yalitokea katika hiyo wiki. Hiyo wiki ilikuwa jema na tumeona mkono wa Bwana katika maishani mwetu. Tumekuwa na kipindi ya kutubu dhambi ambazo tulifanya tukijua ama kutojua, na imekuwa wakati ya kwamba ni kurudia, tunarudia Mungu. Kwa hivyo katika kila hali hakikisha ya kwamba umetubu dhambi zako zote. Zile unajua ama zenye zilifanywa na mababu ama watoto wako, hakikisha umezitubu na urudie kwa njia za Bwana, na Mungu ataendelea kutuonyesha njia zake. Jambo lingine ni ya kwamba nilipokea ripoti ya kwamba kuna dada yetu mmoja ambaye anaitwa Naomi Washuka ambaye ni mke wa Evans alipoteza dada yake in the course of the week. Na tunajua kwamba hata haiko imeisha wiki mbili, tulikuwa tena tumeenda mazishi ya ndugu yake Evans. Kwa hivyo wamekuwa na wakati mgumu, na Mungu ni mwema kwa ajili ya kwamba bado ako na wao, amewashikilia, na tunaamini nguvu zake zitaendelea kuwa katika maishani mwao. Na washukuru kwa ajili ya kwamba kuna wale waliwashikilia na maombi, kuna wale ambao wameshikilia hata kwa fedha zao, na kuna wenye hata wamejitoa, wameenda kwa upeleka ushirika mahali pale, na hata kuungana na wao hata wakati huu mgumu, na hata kuwapeleka hata mazishi. Ningewaomba ya kwamba tuendelee katika hiyo, tusije tukachoka. Hata kama ni nini imetokea, wacha tuendelee kushikana kama ndugu na dada, tukiwa pamoja ya family. Tunastahili kusimama na mwingine, kwa sababu tukiwa mahali hapa, tumekuja hapa tuwe tumekusanyika kama kikundi na abudu Mungu mmoja. Na wakati tunaabudu tunastahili kuwa tunashikiliana ndugu na mwingine. Usije ukaulizwa ndugu yako ako wapi unasema hujui. Kwa hivyo jua hata jambo lenye limeshika mwingine na uchukue kama ni lako. Usije ukasema wachana na huyo. Wacha tusimame na mwingine katika kila jambo. Na ningewaomba hata tutaendelea kuombea mmoja wetu ambaye anaitwa Peter Murindi. Peter Murindi ni one of the youth. Brother yake amepoteza mke wake jana. Kwa hivyo hata kama ni umbali kidogo tukiona, lakini ningeomba hiyo familia najua wako na huzuni na wanasikia uchungu. Kwa hivyo tuwashikilie kwa maombi na tuwakumbuke katika hii wakati mgumu. Jana naye tulikuwa safari ya kwenda huko Mkurueni, na nitawashukuru wote ambao walisimama katika pengo. Imekuwa ni wakati mgumu wa kuenda ku break the patterns zenye zimekuwa katika hiyo boma. Imekuwa ni wakati mgumu, tulikuwa na hata siku 3 za kufunga na kuomba katika hii wiki, na wenye walisimama katika hiyo pengo na washukuru kwa ajili ya danya mlifanya. Jana ilikuwa successful, mission ilikuwa successful. Ile challenge tu tulipata ni ya kwamba asubuhi tulichelewa kidogo. Ile kitu nitawaomba next time, wacha tu observe time. Kama mahali tunaendanga kazini, mahali tuko, najua tunafika on time.
Kwa hivyo tukiagiria kwamba ni saa 3, wacha iwe saa 3 ya ukweli. Tusije tukasema ati ni yule wa Afrika. Hapana, tutabadilisha mwenendo. Tunaenda mbali. Kwa hivyo ni lazima tulie foundation. Kama tunaenda mbali, tubadilishe maneno mengine kama kuanzia wakati huu. Na samani ningesahau, kuna shukrani nimepewa hapa. Kuna hii nitasoma venye imeandikwa. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Naichukua hii fursa ambayo Mungu katutunukia kwa niaba ya familia Mr. and Miss Peterson Deuri, kutoa zenu shukrani kwa wote walioandamana nasi kwenye hafla iliyofanyika pale Mukurweini. Tunawashukuru kwa upendo wenu mwingi. Baraka ziwaandame milele kutoka kwao Peterson's family. Hiyo ingine ni ya kutoka kwa Evans family. Nitasoma venye imeandikwa. We Mr. and Miss Evans and family members would like to thank you for your continued support and prayers you have offered during the time we mourned our brother and sister during the last 4 weeks. May God bless you always. Nikitoka hapo nitataka kuwapea ratiba ya church program ambayo inafanyika katika kila wiki. Ni vizuri kuwakumbusha kwa sababu saa zingine huenda tunasahau. Katika Tuesday, Wednesday, Thursday and Fridays tunakuanga na lunch hour mahali hapa. Na hiyo lunch hour inaanzia kutoka saa 7 mpaka saa 8. Kama uko karibu, kama uko area, ningekuomba uwe unashiriki mahali hapa. La sivyo bado watatukua kwa kama tuko mbali, tunawekewa kwa mitandao. Kwa hivyo ni vyema ya kwamba tunafungulia na tunafuata hiyo mafundisho kwa sababu ni mema katika maisha yetu. Wednesdays tuko na Bible study kutoka jioni ambayo inafanyika kutoka 5:30 inaendelea mpaka kitu saa 1. Kwa hivyo ningewaomba tuendelee kuhudhuria. Thursdays ndio tulitenga ikiwa siku ya kuhudhuria home church fellowships. Kwa sababu hatuwezi enda manyumbani mwa watu, tuliomba watu wawe wanashiriki mahali hapa, tuwe na ushirika moja katika on Thursdays. Kuna tangazo lingine ambalo nimepewa kutoka kwa upande wa praise team ya kwamba kutakuwa na worship experience on Sunday 22nd. Kwa hivyo after second service on afternoon hours watakuwa na worship experience. Na naamini ya kwamba wamealika mpaka kutoka watu wa kutoka church za nje. Tutashiriki mahali hapa ili tuabudu Mungu pamoja. Then on issue nyingine ni ya kwamba tuko na upungufu wa walimu wa Sunday school. Ningeomba sana upande wa teams. Ningeomba kama kuna mmoja wetu anasikia kuna huyo mwito, tafadhali jitoe kwa sababu hii ni hali ya kuserve Mungu. Ningekuomba ujitoe uone kiongozi wa Sunday school na anaweza kukuelekeza venye tutaendelea. Mungu awabariki sana. Naamini tutaendelea kubarikiwa pamoja tunapoendelea kuabudu pamoja. Ningeomba tusimame. Ningesahau ya kwamba ule anaanzia kutoka next week ni ambaye ni Deacon Maina. Namba yake ya simu ni 0726669305. 0726669305. Na tusiwe tunazungumza, usione ama ukaliwa na mambo ukiwa umenyamaza tu. Tafadhali pigia mwenye umearifiwa kwamba ndiye ako katika zamu na utasaidika. Ningewaomba tusimame, tushangilie Yesu tunapoendelea kukaribisha awadamu waendelee katika ibada. Shangilia Yesu. Haleluya. Ningependa tuinue mikono yetu kwa muda kidogo tutangazie, tumwambie Mungu hakuna kama wewe. Inua mikono yako, ishara ya kujishalimisha kama si yeye. Yeye ndiye ametupea uhai, yeye ndiye nguvu yetu, yeye ndiye ushindi wetu. Hakuna Mungu kama wewe.
zote za giza, mautawala ya giza, roho ya dhambi yaliyobomoa wazazi wetu, yaliyobomoa watu wetu, yanayotulenga usiku na mchana, kwa damu ya Yesu. Yesu alifanyika dhabihu, alifanyika dhambi ili tuwe haki ya Mungu. Tangaza, tangaza, nguvu za giza hazitakuweza, nguvu za utawala wa shetani hazitakuweza, dhambi hazitakuweza. Makamo shekelele maganda, dhabu ile imewekwa, imesetiwa, ikaweze kutuzuia. Natangaza haitaweza, haitaweza, haitaweza. Ile bomo sina, hautaweza, maana Yesu alikushinda. Oh God of our Lord Jesus Christ, I will be the righteousness of God. I will be the righteousness of God. I will be the righteousness of God. My Father, my God, nakushukuru kwa sababu ya rehema zako. Umetuchagua tuonyeshe ukuu wako, umetuchagua tuonyeshe rehema zako. Oh my Father, my God, naomba Bwana wacha utujalie neema yako, utawala na uwezo wako, tukatawale miili yetu, tukatawale mawazo yetu, tukatawale mafikira yetu, tukatawale hali zetu zote. Every form of evil imeseti nishani yake ili tubomoe. This morning we are declaring haitatuweza. Christ will pay the price on our behalf. In the name of Jesus Christ. Kusalimisha mawazo yetu, kusalimisha miili yetu. My God, my Father, tunakiri wote pamoja, we are the righteousness of God. We are the righteousness of God. Every form of evil imekuwa ikituandama, twaitangazia haitatuweza, haitatuweza, maana Yesu ulifanyika dhambi kwa ajili yetu. Tumekataa kufanyika dhambi, tumekataa kujitoa kwa dhambi, tumekataa kutumikia dhambi. We are declaring and declaring, sisi hatutatumikia dhambi. We are not servants of sin, we are servants of righteousness. We are slaves of righteousness in the name of Jesus. Every arrow of sin
May you be consumed by the word of God. Every form of sin be destroyed by the word of God. Dhambi za baba zetu na mama zetu, dhambi zilizotoka kwa ukoo, tunaweka mpaka leo, tunaweka ukuta wa moto, tunakataa kurithi dhambi za baba zetu, tunakataa kurithi dhambi za mama zetu, tunakataa kurithi dhambi za ukoo zetu, tunajichovya damu ndani ya damu. And we declare, we are dead to the yesterday, we are dead to sin, we are dead to our former life, we are born again, we are born again, we are born again. The Bible says, if anyone be in Christ, he is a new creature. He is a new creature. We declare we are new. Our mind is new. Our bodies are new. Our life is new. We shall serve God. We shall serve God with our mind, with our bodies. We shall serve God. Thank you, Father, because we are free to love God. Pattern of sin, you are broken. In Jesus' name, we decree and declare. Hallelujah. God bless us. We can humbly get seated in His presence. Nashukuru Bwana kwa sababu ya wewe umekuja. Mungu wa rehema akubariki sana. Kabla nilete neno, nataka nisome kadi mara ya kwanza, normally we do it. Then itaendelea as we continue. That is Sister Beverly Mwero Bura and Brother Evans Bibi Kioko. Wanatualika kwa harusi yao itakayofanyika tarehe 5 mwezi wa 12. That is coming month. Tarehe 5 mwezi wa December 2020. Kioko tunamjua, amekuwa mmoja wetu, tuliwaliunganikia hapa. I mean they exchange zile rings za engagement hapa. Lakini leo hangeweza kuwa nasi, but we know him, he is one of us. Na tumekuwa naye, tunashukuru Bwana. Beverly, she come from kanisa lingine ya The River, but apparently with the consultation huduma ya Redeemed Gospel Church. Redeemed Gospel Church is our friends and we are working together. And so wakawa approach kwa sababu ya kule na you know what is happening especially now kwa sababu ya mambo ya COVID-19. We still want to keep social distance. Na ikafanyika kwamba our premises is small, so wakani request they talk with the bishop of Redeemed Gospel Church, the presiding bishop, that is Bishop Kefa Omae. Na Bishop Kefa Omae tukaongea na yeye na nikawaambia, and they allowed us to use their premises. That is the Redeemed Gospel Church. Iko Mombasa Road, that is just right opposite ile kanisa linaitwa Jesus Winners. That is where they have a big premises. So that is where even the wedding will be in Redeemed Gospel Church, Liberty Christian Center. That is how they are. That is in Princeville. But all the other things, nisi tunafanya, nisi tunaunganisha. The whole location is a Gospel Revival Center Githurai. Because of premises and we understand what is happening, it is good to be wise and to help our people do what they are supposed to do instead ya kuweka mikakati. So the wedding will be there, but near Gospel Revival Center. And Bishop Keva Omae tuliongea akaniambia I'll be there, lakini atakuja kama mgeni tu mwalikwa, but automatically we shall give him a time kutusalimia. So please,
Let's join together tusaidie ndugu yetu. Na this is a first announcement. You're supposed to do it for 3 times in case somebody has a reason why the two should not get married. You should see me. Although right now I have a document from the AG ya kuidhinisha kwamba wamekubalishwa. So I know it shall be well and we bless the Lord kwa sababu ya vile tunaendelea kushikana pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Jana we had a wonderful meeting kule Nyeri pande wa Mukurweini, na nashukuru Bwana kwa sababu vita vilikuwa mingi lakini tulipata ushindi mkubwa. We are so happy. The devil has really fought, but we are always on the winning side in Jesus' name. Now tunaendelea na 21 days ya kujiandaa kuvunja patterns. Na naomba tunapoingia mwaka 2021, our life must change in Jesus' name. Last Sunday we dealt with the sin, na tukawa tuna wiki nzima ya kuendelea na kukabiliana na chochote na chanzo chochote ya dhambi katika maisha yetu. And today tunaingia katika awamu ya pili ya kupambana na poverty. Samani wakati tulipookoka, we feel poverty kama si kitu, yani kitu kikubwa. Na tukaona nikana kwamba all that wahitaji ni kwenda mbinguni na kuwa watakatifu na kuingia mbinguni. But after quite a walk with God, nimekuja kujua poverty is as bad as sin. Let me repeat. Poverty is as bad as sin. Vile shetani anatumia dhambi, ndipo anatumia poverty to make sure the church does not continue on. That is why unakuta kwamba waovu ndio wanatawala viumbe ama ubaji wa Mungu wa rehema. Please, I want us to work together because I believe we need to get prosperity. Then, because of that small amen, nasema tunahitaji tupate ufanisi. Now, what is poverty? Down there is a good description of poverty. Poverty means lack of authority to rule and control over God's creation, so that it can bring glory and honor to Him. Poverty inamaanisha unakosa uwezo na nguvu ya kutawala na kuelekesha vile ubaji wa Mungu unastahili kutumika. Wapendwa, it is so disturbing that the world inatumia utawala ama ubaji wa Mungu to provoke God to anger. Unakuta kama wakati wa weekend, that is when every evil inatokea. One time, I remember nilikuwa nakuja Githurai those 4 days. Wanakuja lunch hour, nimepita Arboretum, nimeomba, na sana the traveling ilikuwa Route 11. You know Route 11? So, sana nilikuwa natumia route, yani kutembea. So, baada ya kutoka Arboretum, nikapita town, sikuwa nimekunywa chai, naingia kwa hoteli fulani nikunywa kikombe ya chai. Nikiwa pale pakaja wanaume wawili wakakaa opposite mahali nimeketi. Wakaanza kuongeleshana. Vile moja anatumia pesa, wanaongea. It was on Monday. Huyo mwingine akamwambia, na wewe weekend unatumia pesa sana. That time needed every shilling you need to count for it. So yule jamaa akasema, nimezoea kutumia. Akasema, kama sasa weekend ulitumia ngapi? Akasema, sikutumia mingi, nilitumia 50k. Gapi? 50k. Na hapa mimi ninahesabu chai na dazi. Pesa ngapi? Maana nikipitisha nitaenda miguu tena. Lakini man anatumia 50k. Hakutumia on mission. Alitumia on rebellion. I want to submit to you, brethren. They don't use devil's money. Come on. They don't use devil's
hapo chini. John chapter number 8. Then said Jesus to those Jews who believe on him, if you continue in my word, then you are my disciple indeed. Inua mkono wako, just lift up your hand. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Nihurumie tu. Nipe kuelewa neno. Nisaidie kutawala mawazo yangu. Yasikize. Katika jina la Yesu. Amen. Amen. Now, verse number 32. And you shall know, and the truth you know shall make you. Now, freedom comes by knowledge. Na shetani anatumiaga kutojua. Hosea says, my people perish for lack of knowledge. Listen, some of the things to hitaji, they are just knowledge away. May you today receive the lightiful knowledge. Let me say it again. May you receive the lightiful knowledge. Hallelujah. I believe the wealth you need is at your reach. Let me say it again. Utajiri twahitaji kwa kazi ya Mungu hauko bali uko karibu na wewe. Na ninaomba Mungu atupe kuelewa leo. Poverty is not our portion. I say it again. Poverty is not our portion. We are not born to be poor. We are kings. Come on, I say you are a king. There is no king who is poor. So lazima ifujika katika jina la Yesu. Let's come back to the book of Isaiah. Tumeona ya kwamba unapojua kupokea utajiri wa Mungu, unamtukuza, unamletea sifa. Isaiah prophesies and he says this, arise. Can we read it together? Now, if you have a good grammar, mtu anajua lugha. If you look at those commas and what have you, they mean so much. Number one inasema arise, comma, then shine. Everybody anajua full colon and half colon. Inamaanisha that statement is complete by itself. So the reason Isaiah anasema you arise is so that you may shine. I say it again, so that you may, you have to shine. For your light, the reason you are shining ni kwa sababu mwangaza wako umekuja. And the glory means splendor. The glory of the Lord is risen upon you. Kila mmoja hapa, Isaiah alikuwa anaona utukufu wa Mungu ukiwa umekuangazia. Lakini utukufu hautaonekana until you do what? Tell your neighbor, until you arise. Kama uta arise, the glory haitaonekana. Mimi nimekataa nikifika mbinguni ndio nitaonyeshwa na Mungu mautawala nilikuwa nitawale. Naomba niyatawale sahi katika jina la Yesu. Sio ukifika mbinguni ndio mama Kenya unaonyeshwa ya kwamba adhilifa yote kikwa yako. And here you are living katika nyumba ya kukomboa. May God aondoe kila giza. Nasema Mungu aondoe kila giza. Giza yote uvukana ivunjike leo. Tulizaliwa kwa nyumba ya maskini, lakini tukapata kuzaliwa tena. Roho ya umaskini ya uko kwenu na ivunjike katika jina la Yesu. I need to walk in the newness of life. Hallelujah. Let's continue hapo chini. Verse number 5. Tunaruka verse 3-2 and then 2-3-4. You can read it in a good time. But verse 5 because of time. Inasema, then thou shalt see and flow together, and thy heart
fear and be enlarged because the abundant. Why? Kwa nini utaogopa na moyo wako upanuliwe ama uinuke? Ni kwa sababu the abundant of the sea shall be converted unto you. Hallelujah. So nipungie mkono. Najua ninapigana na maroho za ufukara za kweli. Ana sasa nikihubiri unasema hiyo pastor ni mahubiri. Wapendwa, wacha nikwambie, si bidii yako kama itakuinua, it's the knowledge of truth. Usidanganywe na yote, sisemi wewe msembe. Kuna mambo Mungu atakushika mkono, atakufungulia wakati utajua haki yako. Ukweli unakufanya udai kile chako. Bwana Yesu asifiwe. Mama, nikiona ukilala nitahubiri uko umesimama. Bwana asifiwe. Why am I doing this? Kwa sababu nataka upokee. Do you know, wapendwa, Mungu alinichallenge. When wakati nilikuwa naombea Nixon Osuba, maana ukweli ni kwamba sikumwambia na kuhubiri. I remember akakua kwa board, Peterson aliuliza, brother Peterson akauliza, tunaweka topic gani? Nikamwambia tuachane na Mungu akampea. Nikawa nikimwombea, Mungu akaniambia hivi, nimekupea maono makubwa, but if you are not careful, utayaacha bila kuguza hata jiwe moja. Haya maono haikutoka kwangu, yalitoka kwa Mungu. Haya maono haitajengwa na maskini. Na hatuko maskini maana sisi ni maskini. Lakini tuko maskini maana tulizaliwa kwa familia maskini, tukapewa mawazo ya kimaskini. Lakini neno la Mungu linaweza pomoa hayo mawazo, litubadilishie mawazo, tuanze kusema I can do all things through Christ anayenitia nguvu. So ndugu yangu, dada yangu, umaskini wako na wangu utatufanya tufail. And I can say categorically hapa hakuna maskini. Ni vile tulizaliwa tukadanganywa. But I can tell you we can make it in Jesus' name. I say we can make it in Jesus' name. Hallelujah. Hallelujah. Unakumbuka kuna wakati Mungu aliniambia ataleta Waarabu na Wahindi. But I've been praying Waarabu na Wahindi wawe hapa. And I am convinced, hey, one of you can give 400 million. Kwa kazi ya Mungu. One of you can give 200 million. Wapendwa, wacha kuambiwa ni akina Ruto wako na pesa. Ni Mungu tu amewapea washikilie. Hey, wakati moja Israeli wakawa jangwani, wanatamani nyama. Mpaka Musa anauliza inatoka wapi? Mungu alituma tu kisurisuri. Come on. Kikatembea duniani kikiokota kweo. Huyo Mungu ako hai leo. Hajakufa wapendwa. Ni yeye yule jana, leo na hata milele. Naamini kuna kweo za kazi ya Mungu hata leo. Hawakuenda kuwinda wakiwa jangwani. Come on. Wakiwa jangwani, Mungu akitaka kukulisha wewe, si lazima utoe jasho sana. Wengine wanatajirika wakiwa manyumbani mwao. We serve a mighty God. I say we serve Jehovah God. Mungu aondoe mawazo ya kutoelewa, mawazo ya ujinga, aweke mawazo itakaona opportunities. And I'm praying baada ya this 21 days, kuna utajiri utatoka mikononi mwa Wahindi na baniani mbaya na waizi wa Kora, ileto mikononi ya watoto wa Mungu wanaojua si kwa nguvu zao. It is not by might, it is not by power, it is by the Spirit of the living God. Hallelujah. Ndugu zangu wapendwa,
Ukweli ni hatukuzaliwa tumeokoka. Wengine tulikuwa waizi, wakora, watu waovu. But look at this. What did it take? Brother Mwangi, nimefurahi kukuona. Nilikuwa leo nikaanza kukutafuta. Na haikuwa vizuri, singekutafutia vitu. Wanangu, ninakupenda. Mama Nyambura, God bless you. Unaona ni kama unaweza mwangapi waliokoka wako wakubwa. You are mature when you got born again. Nyote mliokoka mko wadogo. Wangapi na mimi? Na wengine mna historia mbaya kuliko ya wawewe. Yangu nimeisimulia kidogo. Wengine hata pengine mliroga. But I want you to see this. Did you go for any training wache kuroga? Wale mlilewa, did you go for any training wache kulewa? Unasema hapana, mtaki kujulikana mlilewa. Thank God, maana Yesu ni mwema. Wapendwa, nilipookoka. No, listen. I was a good Catholic man. Asipigi Katoliki, nasema nilikuwa tu mzuri, kwa nenda pale kanisa la St. Teresa's, very good. Lakini singemaliza bila kufuta sigara, kulewa, kupigana, nini hizo zote. But the moment I got born again, I don't know what happened. That knowledge niliokoka ikanibadilisha. Listen carefully. What you need is knowledge. The same power ilikubadilisha ukaacha kulewa, ili the same power itakubadilisha uanze kuona mambo makubwa, uanze kuona utajiri, uanze kuona ukiinuliwa. May every poverty be broken. Ninakwambia uwezi. Hebu angalia mwenzako, mwambie mimi ni smart. Mwangalie muongelesha kwa imani. Mwambie mimi ni smart. Hallelujah. What you need is a knowledge of. Hallelujah. Maana inasema hivi. The inhabitants of the sea shall come to be converted unto you, and the forces of the Gentile shall come to you. Tajiri watu wa mataifa. Verse number 6, I believe it is there. The multitude of camels shall be converted unto. Talk to me. Unto the dromedars of Midian and Ephah, all they from Sheba shall come to you. They shall bring gold and incense, and they shall sow for the praises of the Lord. No, nisikize, chikiwa mifukoni mwao hazitukuzi Mungu. Lakini sikiama kutoka kwa mifuko yao, ingie kwa mifuko yako, hapo ndipo inatukuza Mungu. Hallelujah. Si hizi ngamia. Unajua wakati tunaombea, mimi nilikuwa nashangaa, maana tunaombeaga ng'ombe, buzi, nao ni wale wakombele. Lakini tunaombea kuku. Lakini Mungu anakuingisha hata zaidi. Anasema ngamia. Brother John, siweke ngamia. Maana it's prophetic. Hallelujah. I say this. Wajua wapendwa, usipotembea na neno la unabii, it shall never be. Malaka inasema, nayo ghala yako itafurika. Nayo? Kama nini? Ghala. Kuna tofauti ya ghala store na wardrobe. Si wardrobe. Unaweka chakula wapi? Kasaidibu. Si hapo ndio tunaweka tu vitu. Naomba kila mmoja hapa awe na store. Amen. Na uwezi kuwa na nyumba dogo iwe na store. What am I saying? Mungu akuhamishe, akupe nyumba iko na store. Why you need a place unaweza weka chakula kivulika katika jina la Yesu. Naomba mara ya pili, hamba hiyo kabrod, uingie nyumba, kuna mahali unaweza fuga kuku. Na hamba hiyo kanyumba, ingia mahali unaweza fuga mbuzi. Niwewe naambia, ingia mahali ya mbuzi, ingia mahali ya ng'ombe. Maana bila mahali ya kufuga ng'ombe, utafuga wapi? Come on. You know tuna limit God. Let me show you something.
Let me just show you something I believe I'm still teaching. Hallelujah. Nakuonyesha kitu. Fungulie maji. Kwa Hallelujah. Nataka uangalie kitu nataka kufanya hapa hivi kuliko. Thank you. Now this is it. Hapa nina watu watatu nataka kupea vitu. Nitumie deacons. Sisi sawa? Deacon Kongo shika hivi. Keti naye. Deacon Majori shika hivi. Keti naye. Deacon Maina shika hivi. Keti naye. Kila mtu ako na bia mwenzako container. Tuko pamoja. Nani hapa mimi ni Mungu. Haya, kujeni mpokee. Kila mmoja. Mungu hana shida kabona. Umemletea grass. Haya. Kuja upokee. Na akija hakawezi kuongezwa zaidi. Kamejaa. Thank you. Kuja upokee. That is how God is. Kile unamletea ndio anajaza. Ukimletea haka kifuniko haya kunyweni. Haina safi. Kunyweni. Deacon Kongo anaweza kunywa, apee mama, apee watoto. Wote wametoa sosi moja ya Mungu. Lakini kila umemletea apia mwenzako ndiye anajazaga. Wacha kutukana Mungu, ni wewe. Hey, shida ni wewe. Unakuja na kifuniko, Mungu anajaza. Mwingine anakuja na wheelbarrow, Mungu anajaza. Mwingine anakuja na trailer, Mungu anajaza. Na Mungu hana kipendeleo. Apia mwenzako ni container yako. God diko tumekunya kidogo malizie. God bless you. Are you understanding this, wapendwa? Listen carefully. Mungu amesema ng'ombe, mbuzi, ngamia zitakukujia. Wacha nikuulize swali. Saa hii ngamia zikija, Mama Kendo utavuka wapi? Kuongee. Wapendwa, Mungu akusaidie. Uinue imani yako. Ona mkono taka kutenda mambo. Anza kuambia Mungu, lazima nihame. Lazima nikuwekee nafasi yako ya kunibariki. Katika jina la Yesu, kuna ngamia zinakuja. Lakini shida ni kwamba tuna mawazo ya kwetu, mawazo ya mtu bure, mawazo ya mtu asiye na maana. Si Mungu tu aguze wewe ya kuondoa hiyo mawazo. Hallelujah. Hallelujah. Wacha niulize swali kama vile inanikujia. Ukienda saa hii waambiwa kuna nyumba yako iko mahali, ukuta mashoneti kubwa. Na kando ya mashoneti kubwa kuna kanyumba karumu tatu. Zote ziko kwa compound tofauti. Tuongee ukweli. Kulingana na wewe na usidanganye. Utachukua ufunguo ya gani? Mashoneti. Nahisi kusema. Lakini unaweza fika useme haya, kwani tulipatana na wingi? Maana wewe kulingana na wewe, that is too much for you. Let me tell you, wapendwa, our problem is this. God wants to bless the church, but the church does not understand. Hallelujah. Let's move on. Maybe you pick up, you catch up tunapoendelea. In the book of Genesis chapter number 1. Genesis chapter 1, it's on the screen. And God said, no, let's lead it with understanding. And God said, let us make man in our image after our. So you have an image of, and you are like, come on, you are like. Let me ask you a good question. Na mnataka tujibiane. Ni kweli? Hallelujah. Ni kweli? Deacon Kongo, ukienda ukuta Uhuru anakaa nyumba kama kale unakaa, utashangaa.
Kwa nini si ni mtu? Mbona mshangae? Maana yeye ni president, sio? Turudi hapa. Na ukikuta Mungu anakaa kanyumba kama kale unakaa. Mama moja tulichekesha siku moja na mtu anaitwa Yogicho. Yogicho has a big church in South Korea. Wakati alianza kuhubiri, alikuwa na katent, alikuwa kameinama kiasi, akaja simama vizuri. Akaenda akahubiria family fulani. Akamwambia kujeni mkaona mahali tunakutana tukiabudu Mungu wetu. Akamwambia tunaenda kuona nyumba ya Mungu wenu. Wakaja wakakuta kameinama. Yule mama akamwambia, yaani Mungu wenu anakaaga hivi. Si hata nyumba yangu ni nzuri kuliko ya Mungu wenu. Akasema sitaki hiyo Mungu, maskini. Wapendwa, Mungu ukimkuta kwa nyumba unakaa, hautamuita Mungu. Na maandiko yanasema wewe unafananishwa na Mungu, ndiye mwenye utajiri wote. So nawe unastahili kuona. May God give us to understand that. And let them have, no, shout it again, and let them have over the fish of the sea, over the fowls of the air, over the cattle, over the earth, and over every creeping thing that creeps upon the earth. Verse 27. God, verse 27. So God created man in his own image. In the image of God created him, male and so even female have the likeness of God. Created them. Created he them. Verse 28. And God said unto them, be fruitful and multiply and replenish and subdue it and have dominion over the fish of the sea, over the fowls of the air, and over every living thing that lives upon the earth. Let me ask a good question. How many can say I have dominion? Nimechukua mamlaka over the fish, over the air, over the cattle, over the How do you practice dominion over those creations? Number one, you eat them when you want. Hello? Pastor leo ni wa mwili, leo akiroho bado situko na wewe. Tena kulia swali kabisa. How do you have dominion? It is controlling over God's creation. The things you have, it should be bringing glory to God. Listen carefully. Somebody said, there are so many creations of Mungu zinaomboleza. Why? They are being used by wicked men. Listen carefully. Kuna mambo kijua, you break out from them in Jesus' name. Hallelujah. Are you there? God created man to have dominion over his creation. We need to arise on behalf of God. I say we need to arise on behalf of God. The Bible says, have dominion over the creation. Man was created to have dominion. Man Adam became a living soul. But Jesus became a spirit-giving, he became a life-giving spirit. A life-giving spirit. Listen wapendwa, tuna uwezo kwa sababu tumeokoka ndani ya Yesu. That is why we have to have dominion. Inua mkono wako, sema Bwana Yesu, niondolee roho ya kutawaliwa. I need to have dominion. In Jesus' name. That's the will of God. Hallelujah. I say that's the will of God. Wakati tunakana waovu wanakaa kama wao wanatawala. May God bless the work of your hand in Jesus' name. That you shall have dominion in Jesus' name. Dominate over the fish. Dominate over the chicken. Dominate over the cows. Over the goats. Over the sheep. In the name of Jesus Christ. Si Mungu atupe hizo mashamba.
whereby utakuwa unaweka mbuzi na ng'ombe na vingineo. Na ujumbe umenikoroga mimi mwenyewe, maana mara mingi Mungu ameniambia shamba ya kinako, na ninachukua muda wa kwenda kuliangalia. Naomba wiki Mungu anipe pesa nijaze gari mafuta, ni drive aimlessly mpaka mahali nikasikia ni hapa. Wapendwa, the first act is faith. Come on, the first act is kanyanga hatua kwa imani. Hallelujah. Maandiko yanasema mahali utakanyanga, kanyanga kwa imani katika jina la Yesu. I want us to go back to that faith where God could come through because of our faith. Tunahitaji mambo yote wapendwa. Hallelujah. Hakuna kitu kibaya, miaka inaendelea na hatuna kitu. Nakuna kwamba ukitoka kwa mwili unatoka kwa watoto wako umewaacha kwa hewa. May God forgive us and help us in Jesus' mighty name. And I believe that is why COVID haijapata nafasi hapa. Why? Because God anataka to bless. Now let me tell you, it is God. Jana nilipigiwa na sister is a friend to my wife. Ilikuwa kitu saa 5 saa 4 usiku ama saa 5. The lady was in tears. Akaniambia, remember us, pastor. Last Thursday they buried their elder brother because of COVID. Right now, mama yao mzee ako hospitali because of COVID. Alikuwa ananiambia familia yao 7 of them wako na COVID. A good sister. Paka yeye amekuwa diagnosed COVID. Wapendwa, you might not know how God ana to protect. Wengine inaingia tunakunywa dimu inaisha. Jaza. Unakunywa gari kinaisha. Hello? Kwa sababu tukiondoka saa hii nitaachia watoto mimi. Na mashamba yapo. Hello? Nasema mashamba yapo. Si Mungu atupe 2021 mwaka wa kumiliki utajiri. Amen. Mwaka wa kumiliki mashamba. Katika jina la Yesu Kristo, songesha watu wao. Hallelujah. Jana nilikuwa naona yule mzee kwa runinga, yule Masai. Yule amejibia kaburi. Anasema ako karibu kufa. There are men who are very serious. Ako na wanawake 10. 10 wives and 81 sons. I mean children. 81. Hiyo ni kanisa mzima. Lakini anasema yeye anasikia wakati wake wa kuondoka umekaribia, amejitibia kaburi na wakachija ng'ombe na ile ng'ombe ikatolewa mafuta, ile mafuta inawekwa, akikufa ndiye atapakwa. Lakini the thing hiyo yote sio ilikuwa na kusema ako na shamba la 270 acres. This is Wanjohi. Hapo. Gapi? Na mimi anaweza chukua nyinyi wote ape kila mtu eka moja. Ayabakisha. Yugoshi. Na maandiko inasema mwenye haki ataachia urithi. Tuongee tena. Mwenye haki taburi za mwenzako ukiondoka utawaachia. May God help us in Jesus' mighty name. I don't know whether you are seeing this thing, wapendwa. Jamaa anaitwa Jacob, kabla atoke kwa mwili, alimwita Joseph akamwambia, ninapea Ephraim na Manase mashamba nilinyang'anyana na mikono yangu mwenyewe. Mungu akupe nguvu ya kupokonya. Nasema pata uwezo wa kupokonya. Natangaza katika jina la Yesu, hakuna hapa ataondoka aache watoto wake kwa hewa. Kama Mungu wetu aishivyo, tutawapea urithi, tutawapea mashamba, maana sisi ni wenye haki. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. Wapendwa, ni baraka ya Mungu. Na wewe dada hujaolewa, usigojee au akakuoa. By the way, si wadada maandiko inasema Proverbs 1. Let me talk to virtuous women here.
Give us Proverbs that one. It is just coming. Because we are raising virtuous woman. Proverbs that one. Verse number 11 downward very quickly. Are you there? No, we have not yet get there. The heart of our husband, did I say verse 11? Okay. Who can find a virtuous woman? For her price is far above ruby. No, who can find? Are you here, sisters? Okay, yeah, before we go to verse 16. Who can find a virtuous? Can you, oh sisters, mkono wako wa vita. Sema katika jina la Yesu. I have to be a virtuous woman. I will be among the number. A virtuous woman. Katika jina la Yesu. Haya, verse number 11. Very quickly, 11. Verse number, her husband, trust her. Why am I going to sisters? But I'm feeling I should do it. Her husband trusts her. Can I tell you, sisters? Ana kama hujaolewa, yule atakuwa atakutrust. Verse 12. She will do good in our hadith. Verse 12, 13. Kuna ile anatafuta verse 16. Verse 16. Where mama nani amesema? She does what? Can you read it again, sisters? Anapataja. Pastor Mungu wa Kiswahili nasemaje? Kiswahili nasema mstari wa 16. Uangalia shamba. Uangalia kama umekaa karibu na neno mwangalia mwambie ni wewe unaambiwa. Mwambie wewe tu kuangalia sukuma wiki. Sasa hivi tunahama. Tunaanza kuangalia mashamba. Haleluya. Wadada sipokea anointing ya kuangalia nini? Hautakuwa tunaangalia sukuma wiki na nyanya. Lakini saa hii utaanza kuangalia mashamba katika jina la haleluya. Anaangalia shamba Kuangalia shamba akalinunua kwa mapato ya mikono yake kupanda mizabibu. Analinunua kwa pesa ya nani? Mama Charity? Si ya Baba Charity. Alishi kama ni kuna sisters ya wanasema that's my word. Yes, katika jina la Yesu Kristo. May you see a spirit. Tuangalie shamba katika jina la Yesu Kristo. Chini ya andiko kwa maandiko. Hallelujah. Ama Baba Esther ungefurahia Mama Esther akikwambia nimenunua shamba Kadonzwenu 20 acres. Hallelujah, Mama Mrs. Wawero. Si lazima itoke kwa Bikoni Masharia. Naombea mikono ya wadada hapa. Wadada naombea mikono yenu. Hili neno litimie katika maisha yenu. Naomba litimie katika jina la Yesu. Hallelujah. Why are we doing this? Ili wajue sisi ni tofauti. Tuna alama ya Mungu. Hallelujah. Let's come back to our scriptures. Deuteronomy chapter 8 verse 18. Deuteronomy 8:18. Down there. But thou shalt remember the Lord your God, for it is he that giveth you to get well, that he may establish his covenant which he sware to your father as it is this day. There is something I want to say very important about power. About power down there. I don't know whether I captured it. Yes, up there. Yes, there. God give us power so that we can get well. Now, I want you to understand the word power here. What do you mean? The word power from a Hebrew word koach inamaanisha to be firm, to be vigorous, and to have the capacity. Maana ukisema God give you power, inamaanisha anakupeaga uwe na firmness. Ukiamua kufuata kitu, haujui kurudi nyuma. You don't have a surrendering spirit. Unakuwa na mawazo makali.
mawazo hayumbayumba. Kuna wengi tunaanza jambo, lakini katikati ya safari tunaachilia. May God give you that power. Wakati umeamua kupata jambo, no withdraw, no surrender. Wakati unatumikia Mungu, haukwaziki. Let me say this is important. Maana wengi wamewithdraw, walipanda revival, vita vikatokea, wakahama revival, wakaacha hawajavuna. Ndugu yangu, dada yangu, Mungu akupe ujasiri ya kwamba hakuna kitu kitaning'oa mahali nastahili kuwa. You know, kanisa la Yesu, si kila mlima Mungu ameweka kondoo yake. Ungia mkono. Mungu hakuweka kondoo kwa kila mlima wa Abraham. Kama Abraham angeondoka mlima Moria, angeua mtoto wake. Unanielewa? Kuna maroho inakuja kukusukuma utoke mahali kondoo yako ipo. Lakini ukipata nguvu hii, ndio unaambia pepo haunisukumi ng'o. Na sitoki. Msidanganywe, maroho ya kuvuja moyo iko kila mahali. Na wengi wanaendaga hapa anapanda. Kabla itokee, anavujika moyo, anaachilia. Anaenda kwingine, anapanda. Ndio unaona wengi wakimalizia uzeeni wamejaa chuki na hasira. Maana wamekuwa wakikimbishwa na kuombea katika jina la Yesu. Pata uwezo wa kustahimili. Pata nguvu ya kustahimili. Pigana vita mpaka utoboe. Hilo ya kukukimbisha. Wengine unaweka kabiashara, wakati tukanaenda kushika moto, kuna kuja upepo inakuhamisha, unaenda Kawangware unaweka kengine, tunahamisha unaenda, tunakataa katika jina la Yesu Kristo. Simama pale mpaka patoe maji. Katika jina la Yesu Kristo. Hebu angalia mwenzako, mwambie na kuombea neema ya kupigana mpaka ushindi. Vitu vingine si rahisi kuvipata. Kuna jamaa mmoja Mkenya ninamwangaliaga, hajaokoka. Yeye hajaokoka, lakini ujasiri wake unanitiaga moyo. Huyu ni mzee anaitwa Raila Amolo Odinga. Wale pengine alianza kusimama leo kiti ya president kabla nyewe wengine mzaliwe hapa. Na amerukishwa, amekumeenda vile, lakini bado Mombasa alisema baba akona uwezo wa kusimama tena. Wapendwa, zingine hazikujali rais. Mtu anaitwa Joe Biden. How old is that man? 70? Na wengine mmeritaya. Wabiuliza mwenzako unanitaka uende wapi? Joe Biden at the age of 77 yanaingia kuwa president. Na anaamini akatawala miaka 10. So by the time atatoka White House, he will be 80. Na wewe umefikisha 40, unasema father coming home quickly. Nasema sasa mimi nilipitisha miaka 40, sasa niko na 50, kama nilishindwa na kupata nikiwa na 40, sasa nikiwa na 50 nitapata wapi? Joe Biden at the age of 77. Kaimwadhani. Na bado anapigania kiti cha utawala. Mpaka anashinda. Na wewe una withdraw. Si unisaidia mwaka mwenzako mwambie you are quitting so quickly. Mpaka saidi kiubiri na shito pasta unahubiri nini? Si tuambie tujitayarishe kwenda mbinguni. Wapendwa, tunaenda mbinguni sikatai. Lakini tutafanyia Mungu kazi kabla tuende. Kama this guy Joe Biden anaamini ya kwamba 5 years atakomboa. Atakuwa rais na atakuwa anasimama, anatoa hotuba ya mtu ako na sense. Baadaye asimame tena. At the age of 87 yatatoka. Na wewe haujafikisha kitu. Nataka nitangaze hapa tuko hata 18. So anything can happen. Happy Mama Milika. Mama Milika bwana asifiwe kwa wapi? Mama Milika hata juzi mama Aileen aliniambia huyu anacheza na ninangojea kusona nguo kusimamia harusi. What am I saying to us? We are too young to quit. I say it again, we are too young.
We need to arise and fight in Jesus' name. Have that figure, have that boldness. May you receive it in Jesus' name. I say, may you receive it in Jesus' name. Hallelujah! Hallelujah! Hakuna kukwazika tena. Inua mkono, sema sitakwazika tena. Hallelujah. Maana wengi tumeumia because tunakwazika. Unaanza kitu unaona kama Mungu atakuja. Wapendwa, kuna Mungu anangojea kuona persistence. Ukianza kuuza mafuta taa, hata kama hawanunui, endelea. Tashangaa hivi karibuni wataanza kununua. Ukianza kuuza makaa, endelea pale. Utaona kama watanunua kama ni Mungu amekwambia uuze. Ukianza kuuza boga, endelea. Na moja, I still remember, sister alikuwa very committed kwa Kagemi. Alikuwa anafanya kazi na one of the supermarket. Najua wanaendaga every day. So dakika mwisho akaacha kazi, kapewa tu pesa twake, kaenda akafungua kakibada na hapo kabeteni kuuza boga. Zile boga alinunua, sijui ni moja tu ilinunua kifungo moja. Hizo zingine zikakaa pale, hauzi, hazinunuliwi, zikaanza kutandiri yero. Nilipita pale akiwa amevunjika moyo, akaniambia, unanijua brother Waweru, imagine sasa pesa zako zote zile nilitoka kwa supermarket, sasa ndio hizi unaona zimekauka. Nikamuuliza, do you know God anaweza tumana hata ziko hivi? Akauliza, hata nani? Mtu akule hizi. Nikamwambia amini Mungu, nikamuongelesha mpaka akainua imani. Tukaomba pamoja. Sikiza, palikuja mtu anatakavuta chakula ya nguruwe. Na hataki za green, anataka zile zimeanza kuwa yellow. Na kwa sababu nguruwe zilikuwa na shida, aliuza kama fresh. Kamwambia, nitakuhesabia kama hivyo. Wewe ukijua huyu hata kama unauza mareke imeoza, unakuwa mkali. Kwa pamoja, hata kama unauza nyanya zimetoboka, namwambia hizi hazitatoboka, nichewe, nicheka. Na kiangalia ujasiri uko nao, atanunua. Kini wengine kwa sababu tayari umevunjika moyo, na akikuja akuuliza hizi nyanya unauzaje? Kai kokogora, na nikafia gogo. Na ununua zinaharibika. Wacha dada, pata ujasiri katika jina la Yesu. Pata ujasiri ndugu katika jina la Yesu. He giveth. The Bible says, for you shall remember the Lord your God. For it is He who giveth you power to do what? To get what? Ilo mkono sema, Father, give me power to get well. Say it again, Father, give me power to get well. Say it again, Father, give me power to get well. In Jesus' name. Dada ukiuza uji, ukitengeneza uji, na ikose customer. And I'm telling you things that do happen. Kuna wakati nilipitia shida, sina pesa, mambo ndio hiyo, kazi hakuna. Maiva akanichotea. Nikaenda pale baba dogo, nikanunua fish. Wana process fish. Nikanunua, nikaenda nikazipack. Nilipo repack, nilikuwa nasungusha Gikomba. Sikiza, siku moja nilinunua, nikaenda kusungusha. I don't know shetani iliingilia wapi. Kwa nazibaba na pepa ba kutoka baba dogo, na unajua unaingia kwa matatu unafukuzwa. So lazima uwe mvumilivu. Ana anasema sinaacha maji na nuka kule chini. So finally nikafika Gikomba. Mahali kiwanja ya kwanza nilifungua hivi. Do you know zile inzi za green, green mabu. This is a true story. Kufungua tu hivi, sijui zilitoka wapi. Pwa! Na niko kipanda. Mama, kai ondoa. Nafunika tena. Nasoga hiyo kiwanja kingine. Mama nene pwa! Ondoa. Nilisumbuka mpaka nikafikiri nisitupe Nairobi River. Kila mtu amepita hapo kwa basi kama Nairobi River. Lakini nikafikiri hizi pesa zote nitupe. Nikaenda nazo gara, kuna dada alikuwa rafiki yetu. Nikamwambia niwekee kwa friji. Wakati nimechoka,
Wale watu mnazungusha nguo na vitu vingine, Mungu akutembelea haraka. Nimezungusha hata manguo mingi. Unaenda uko na maskati, unauza maskati. Unakutana na kadada kebaba kadogo, kanachukua kile kinono, iskati kubwa, pema kainwe kiajiana, inga nitoshea, inge yaja. Unamwonyesha size yake, anasema hii si nzuri. Unaenda unakutana na mama lingine limekula, anachukua kadogo gai haka ni kama hii, kikiatiga. Unamuuliza si uchukue hii size yako, unasungusha. I still remember nilikuwa napika nyumbani, maifu ananipa maji moto. Naweka miguu ichomeke. So may God bless you wala mnasungusha. Amen. So nilipo finally nikawekewa na huyo mama, sikalala kwa friji. Kesho kwenda they are fresh. Zilinunulwa zote. The following day. The same zilikuwa green. I don't know kama ni anointing ilikuja. Ikawa divine. Hii mambo ya kukata tamaa wacha. Kama mwenzako mwambie wacha kukata tamaa ovyo ovyo. Wiki mungekuwa bali. Lakini unapoanza unavunjika moyo, unahama. Unaenda pengine unavunjika moyo, unahama. Kaa hapo. Kama si Mungu amekwambia utoke, katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Why God is giving you power to get well. And I see power in your life. I see power in your life. Katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. We have to prosper in Jesus' name. In the book of 2 Corinthians, first chapter number 8, verse number 9. For you know the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was sick, yet for your sake, come on, for your sake, he became poor, that you through his poverty might be. Yesu alifanyika maskini kwa ajili ya nani? Come on, nani anasema alifanyika maskini kwa ajili yangu? Ili kupitia umaskini wa Yesu, wewe tuwe tajiri katika jina la Yesu Kristo. And that is when nikifikapo natangaza, umaskini wa bari yenu hautavuka kwako. Umaskini wa familia yenu hautavuka kwako katika jina la Yesu Kristo, na kuachanisha hizo maana za umaskini wa kwetu. Ama mjui kuna umaskini natoka kwetu na tufuata. Hello, are you there? Bila wazazi wetu waliangamia, wanataka tuangamie hivyo. Baba, naomba katika jina la Yesu, hatutainama vile waliinama, hatutaisha vile waliisha. We shall progress in Jesus' mighty name. Kuna kitu kibaya nachukia, kuna kitu nachukia kama umaskini. Maskini nafanyaga hata kama ni festival. Wakati wa Christmas wewe unapewa utoe matumbo uchafu. Wewe unapewa uchome miguu. Unafanya nini? Ila miguu ili ipike supu. Kwa sababu gani unapewa? Maana wewe ndio utapewa, hauna chochote. Mungu atukomboe katika jina la Yesu. Hapa kuna matajiri. Nasema hapa kuna matajiri. Nasema hapa kuna matajiri katika jina la Yesu. Hallelujah. Si Mungu anipe neema kabla December Kristo nimwagilie kalima chache mafuta za watu hapa. Katika jina la Yesu Kristo. Mungu akuinue tu from nowhere. I say from nowhere. From nowhere. Receive it from nowhere. Katika jina la Yesu Kristo. Si Mungu afungue mlango wakati huu. Hata kama kuna corona uende ukatembee Zanzibar. Hii sijui natoka wapi, lakini kuna watu Mungu anaongelesha. Bado nilishangaza kusikia wakati kulikuwa na corona mwezi wa 5. Dada yetu mmoja hapa mume wake alienda Amerika. Kulingana na rekodi ni kwamba ndege zimefungwa. Lakini kuna bado walikuwa naenda. Kwa hiyo hata unaweza barikiwa wakati wanasema hakuna baraka. Na unaweza inuliwa wakati wanasema hakuna kuinuliwa. Si Mungu akutembelee. Najua unauliza pastor from where, I don't know, lakini kutoka kwa Yesu. Hallelujah. Mungu tu akupe favor. Akupe favor isiyo ya kawaida, na kuombea favor. Kwa sababu Yesu alichukua maskini wako. Are you there? Hello, are you there? Si nifanye example, nasikia nifanye. Nipate watu watatu.
let's tuwakutoe tufanye na watoto wetu. Watu watatu tu. Anybody, three can come forward. Just don't mind. Come. Everybody, watu watatu. Thank you. These guys, how are we? I feel like I should prophesy upon you. Kama kuna watu walifikiria kuwa milionea mapema ni hawa. Thank you. Waliniletea gari moja, hiyo karatasi bado iko kwa ofisi. Kila watafanya wakipata hizo mamilioni. Ile anointing ilimwambia usifikiri imekufa. Ilishua life. Na Mungu akafungua mlango. Anyway, na mwingine mmoja, any other one? Nataka watu watatu. Kuna kuja wale wenyewe. This brother naye wadada, simfunguke macho. This guy is working one of the big hospitals in Kenya. Amen. Utabarikiwa. Na anataka mtu. Hana mtu. Si mtu akikomaa amekomaa. Na kwa ushirika huu tuna anointing mpaka ya sons. Wadada sons. Wewe dada ukisikia ni roho ambapo lakini si mwili. Unajua ni roho. Aone anashuba. Kujua mwambie wewe. Ndio ndio neka ile. Na ukia tu hivyo. Okay, sawa. Can I have two nini? Two what? Easy. Ile mtu anasikia uko sawa ukinipa. Because thank you. Nyingine moja, thank you. Hi. Now this is wewe ni baba yake kuja hapa. Baba yake alipomzaa alifunika hiyo, umaskini. Alimfunika hiyo umaskini. Na akawa mfunika kichwa. Do you know kile kimekufunika ndio watu wanaona? So everybody anaona umaskini. That is why hata wakati watu wanafanya mikutano, they cannot give you a card. Why they don't see anything in your life? I don't know whether you know umaskini unafukuzaka utajiri. Umaskini hauko kwa mifuko. Umaskini uko kwa roho. It's a spirit. Ikikukalia, mtu anaona kukupa pesa yake anaona kama utaiba. Hello? Dada moja aliniambia aliweka biashara kwa very big boutique. Aliniambia aliweka biashara na pesa ya watu. People trusted her. Si mtu anamwambia ni boutique, I'll give you 50,000. Mwingine nitakupa hii. Let me tell you, people can give you their money. Thank God was happy in any church. And God can command them on your behalf. Lakini ukiwa na roho ya umaskini, wanaogopa. Wanaona kama watakupea. Umeshawahi enda mahali kwa duka kwa sababu ya umaskini, unakopa sukari na nyimo. Oh, naongelesha watu mlitoka bikuni. Uliachaje huko asubuhi? Roho ya umaskini ni mbaya mpendwa. Unaingiaga kwa kioski kukunywa chai. Unawekewa chai ya jana. Na mwingine anawekewa fresh. Unaitisha mandazi. Ile imeanguka ndio unaletewa. Chini. Wanaangalia. Ninakwambia hivyo maana nimefanya kazi kwa kioski. Miaka ya zamani sana. Ulikuwa unasikia madodo ugali kama chapati madodo. Wewe nurazi teko roli. Chapati madodo. Wakidije chapati madodo yule anaweka kichene na angalia nani? Huyo akawa ya juu hapa. Mwingine chapati madodo nosio. Umele tunatoa ile supu nono. Kwa sababu sura yako inakuuza. Auria. Kuna mahali unaenda hata watu isili unaenda waria na kuangalia tu. Paka unamuuliza unauza pesa ngapi? 500. Maana anakuangalia haoni mnunuzi. Na mwingine unasikia wewe sema boss. Unasikia kwa nini? Ndiye na sina sura ya boss.
kwa sababu ya how you stay. But I pray today, may God change the tables in Jesus' name. Amen. Now this is naye Mungu hapa. Huyu ni Mungu, shika hapa Mungu. Baada ya baba kufanya, alikuwa hapa na baba. Songea. One time akasikia sauti. Sauti inamwita kwa Yesu. Maandiko inasema before the father amekelea utukufu kwa Yesu. Akaja baba akatoa hii umaskini kutoka kwa Yesu. Akamwekelea Yesu umaskini wako. Naye Yesu akakuwekelea utajiri wako. Yesu alibeba umaskini wako. Roho ya umaskini haina uwezo juu yako. I say it again, haina uwezo juu yako. Wacha kujilinganisha na dada zako wale hawajaokoka. Si nifanya vizuri kuja hapa kwa brother Kamau, milionea. Kuja wewe na wewe. Turudishe hii kabla. Turudishe wewe, Yesu soka pale. Haya, hapa wewe huko, shika hii. Nani mwingine kuja wabovu? Ama unafanya shooting, kuja ndugu yangu. Kuja. Kuja hata wewe wabovu. Sasa hao ni watoto wa huyu baba. Kaeni hapa watoto pamoja. Kaeni wekelea, kanani? Msijali hapa hakuna COVID. Wekelea umaskini. Wote wakawa na umaskini. Tuko pamoja. Hatimaye Yesu akasimama hapa kaanza kuhubiri. Yeyote atakayesikia sauti yangu akafanyika kiumbe kipya. Naomba yule amesikia mkono ainue mkono aje tuombe pamoja. Msiinue wote. Haya, moja, haya. Nani atainua tuje tuombe pamoja? Kuja kwa Yesu, kuja kwa Yesu. Alipotoka kwao, umaskini yule alikuwa kabla atoke kwao. Yesu alimwekelea urembo wake wa utukufu. Naye Yesu akachukua portion ya umaskini ilikuwa juu yake. Kwa hivyo wewe mahali uko, haleluya, hapa uko, hata kama hao mlizaliwa tupo moja, hamuko level moja na wao. Where they are is not where you are. Spiritually muko level tofauti. Nataka ujione where you are. Wacha kujilinganisha na wao. Kiroho wao bado wako kwa baba yenu, lakini kiroho wako kwa baba yenu, nawe kiroho uko katika miguuni mwa Yesu. Umaskini ya kwenu haina uwezo juu yako tena. Nguvu ya umaskini ya kwenu umetoka kwote kwa hiyo roho. The Bible says, if anyone be in Christ, the Lord has passed away. Tangaza, I'm a new creature. Sema, I'm a new creature. Sema, umaskini wa kwetu hautanifuata tena. Maroho ya madharau hautanifuata tena. Niko na utajiri wa Yesu. Sema tena, niko na utajiri wa Yesu. Nimebarikiwa. Amen. God bless you. Mungu aliyema mbariki hata nyinyi mhamishwa. Amen. Ni gani? Hii ya baba. Ya mama Victor hii. God bless you. Now let's finish this. Pastor Ed, you hide. Anyway, let's finish. The book of Malachi chapter 3, verse number 10. Bring all your tithes in the storehouse that there may be meat in my house. And prove me now, says the Lord of hosts, have you? For if I will not open the windows of heaven and pour out blessing, that there will be no room enough to receive it. Wapendwa, I wish you can meditate on this scripture. Every time an opportunity ya kutoa fungu la 10, this is what happens. Listen carefully. We don't tithe to be blessed. Let me say it again. We don't tithe. We tithe because we are blessed. Let me say it again. You tithe because you are blessed. That is why God will never ask what you have not given. If you have accumulated 10%, ni kwa sababu amekupa 100%. So tithers are blessed people. When you are refusing to tithe, you are saying, I'm not blessed. You are declaring over your life. May you break
out from that spirit in Jesus' name. The Bible says, Mungu anasema, bring it that there may be meat in my house. Then he says, prove me. Tithe inapprove Mungu. Ya kwamba I'm a blessed person. I'm not supposed to be living in this small house. I'm supposed to be living in a bigger house. Why? Kwa sababu maandiko inasema, that house will be too small to retain God's blessing. So kila Mungu anafanya ni kukupanua. Anakupa nyumba kubwa zaidi, eneo kubwa zaidi, ili lijae na vitu. Njia moja ya kuinuliwa, it is by tithing. Be a faithful tither. Then inafuata mambo kadhaa. One, mbingu inafunguka at your favor. Hello, are you there? Ask your neighbor, unatembeaga na mbingu imefungwa ama imefunguka? If you are not tithing, mbingu yako imefungana. Prayers can never open. May God help in Jesus' name. Why you are blessed? Number 2, the Bible says God will not pour blessing. Verse 11. Verse 11 quickly. And I rebuke every devourer shall be rebuked by God because of your time. And then the Bible says, and you shall be called. Mungu anakufanya uitwe aliyebarikiwa. Verse number 12. And all nations shall call you blessed. That is why I'm standing on this altar. Kutangaza everybody unanisikia sauti yangu. You'll be called a blessed man. I say be called a blessed woman, a blessed man. In Jesus' name. Kila mtomo imekuita mtuburi. May God change that mouth in Jesus' name. Hallelujah. I know you can be blessed in Jesus' name. Paka mtu anakuangalia anasema wewe si wa kawaida. Hallelujah. Mama Maya ukiwa umebarikiwa mpaka ule jamaa anakukopa pesa. Tunamjua. Naongea juu yako hata kuangalia mama mwambie ndio unaambiwa. Hao watu wanakuangaliaga down wanakudharau. Imagine wakikukopa pesa. Si Mungu akukisha wadada hapa. I don't know why I'm favoring wadada. Hallelujah. Mama Nyabura, imagine siku moja ujane uchukue huyu jamaa umpeleke town. Umpeleke kule Kaija, mimi naitwa Toyota. Siku mtembeza, mwambie gani chagua moja. Paka mkirudi kule anasema anakuangalia mama Nyabura. Mama Nyabura. Tu kwa sababu umemweza, si Mungu afanye hivyo. Mama wa Joy. Naomba kabla December wadada wa hapa. Mpe mtu surprise. Kwa jina la Yesu Kristo. May you receive it in Jesus' name. Hallelujah. Sorry. Ole. Now, listen, let's continue. Tumalize. Maandiko inasema, and nations will call you. Nations will call you. Inua mkono wako, sema Bwana Yesu. Ninatangaza kuanzia leo nitaitwa aliyebarikiwa. For that is who I am. In Jesus' name. The last scripture down there. Very quickly, the last one. The last one. Can you read together? 1, 2, let's go. Poleni, najua maneno mengine yanatupita kati mdomo yetu. Asikia mtu anasema na sasa si. It's all right. Maandiko yanasema God love a cheerful. We want to give today and we want to give cheerful. Every time una opportunity ya kugive, give cheerful. Ukutana mtu namwambia ndani kununulia tropical. Is it? Particle, yes. Ndio mwambie kwa mfredi kula particle. Leo nakunywa particle, kesho nitakunywa soda. Kesho nakunywa soda, kesho nitakunywa lunch. Very soon nitakununulia gari. Very soon nitakununulia ndege. Kuna watu hapa tunaweza kuwa na imani hiyo. Ya kwamba nitapata ndege. At least nina imani nimepata gari. Sasa natamani siku moja nipate nyumba. Na naweza panda tu hapa. Nichukue mtu kama Pastor Mungu nimpatie nyumba.
Siende umpande yako katika jina la Yesu. Upande shamba, upande vitu. Naomba Mungu atupe the joy of giving. In Jesus' name. Every spirit of selfish may be broken in Jesus' name. Amen. Because selfish denies the joy of giving. May you receive the joy of giving. Because if you don't have the joy of giving, you never have the joy. If you don't have the joy of giving, you never have the joy of receiving. May God give you to have the joy of giving. So that when the joy ya kupokea katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah, tusimame na miguu yetu. So today we are declaring another 7 days. Kuanzia leo, we will break every poverty in our family back here. Maroho yote ya umaskini jikatanishe nazo. Wiki hii ni wiki ya kujitenganisha na maroho yote ya umaskini katika jina la Yesu. Sunday we shall be celebrating millionaires and billionaires and trillionaires and zillionaires here. Amen. Katika jina la Yesu Kristo, mkono wako I bless you. Father, in Jesus' name, thank you because you are the one who chose us. You chose us for victory. You chose us for glory. Every spirit of the enemy imejaribu kutudidimiza, imetunyang'anya vitu zetu. I declare and declare, you are defeated, thou spirit of poverty. We will render you powerless. We render you powerless. Katika jina la Yesu, my God, my Lord. Yesu alifanyika maskini ili sisi tuliyemwamini Yesu tuingie katika utajiri wake. Natangazia hawa wamebarikiwa, hawa wamebarikiwa, hawa wamebarikiwa. Maroho ya mababu na mababu ya umaskini hautatuweza, hautatuweza katika jina la Yesu. Maana kuanzia leo we are rising to our possession. We are rising to our dominating anointing in the name of Jesus. We are blessed. We are blessed. We are blessed. We are favored. No shame, no rejection. Oh yes, we are favored. Receive favor. Receive favor. Receive favor. Receive favor. Receive favor. In Jesus' name. Inua mkono wako wa kuume, sema Bwana Yesu, nimejitangazia kwa sababu wewe ulifanyika maskini ili mimi niingie katika utajiri wako. Mkono wangu wa kuume, mkono wa vita. Inua mkono wewe, inua, inua, inua. Tangaza, sema Bwana Yesu, ninainua mkono kutangazia maroho za kwetu, maroho za mababu, maroho za mababa mliyekalia watu wetu. Ninavunja nguvu, ninavunja laana zote, ninavunja pingu zote katika ulimwengu wa kiroho. Ninainuka kutawala uumbaji wa Mungu kuanzia leo. Kupitia mkono wangu wa kuume nitatawala vitu vya baba yangu katika jina la Yesu. Nimeomba na nimetangaza. Amen. Tuketi tukaweze kutoa vitu vyetu kumwabudu Mungu na mali yetu, sadaka za upendo, first fruit and tithe. Wale tunafungu la 10, just lift up your hand kaweze kuitoa. Na kama umekuwa ukiibia Mungu, don't dare it again. You are betraying yourself. Unataka fungu la 10, inua mkono juu. Ndio kunao watu wengi wameinua. Warakishe tafadhali. Mungu wa rehema akubariki. Wale tunafanya through electronic,
ukumbusho wa ndugu Moringe na nikumbushe wewe. Ndugu Moringe tunajua vile afya yake imekuwa, na alikuwa ameniomba tumpe likisho ya mwezi wa 12 aende nyumbani apumzike ili angaa tulie kidogo. Kwa hivyo next week, sio? Next week atateremka kule Shiba Hills, hatimaye aende Maridi atulie tu, aone maji mingi, aogele na maji mingi kiasi. Si ametuhudumia hata katika hali yake ya afya kuwa chini, bado amekuwa amejitoa. So next week he is supposed to be traveling, na vyema tumbariki. Ya tumbariki ili Sunday atakuwa nasi, sio? Ondoka siku gani? Monday, anaondoka Monday. Aende apumzike hizo siku na December, hatimaye Januari akirudi arudi kazi akiwa set. Jua tulimwombea na mimi naamini amepona. Sasa kitoka huko atatoka na afya. Hatimaye kuna mambo mengine nitatangaza baadaye. So unaweza purpose kama tungeiconsolidate pamoja na ofisi kile ikampea ili angaa atoke na kitu kizuri. So tunapotoa fungu la 10, you can take a paper, unaweza itisha karatasi. If you have that money, you can just put it in a unaweza okay. Ufanyaje? Tutoe? Sunday. Oh, thank you. So Sunday kuja ukiwa tayari, lakini kama uko nayo unaweza enda ukule Sunday wewe hauna. So you can help yourself. Sister Mwenis mama, if you have any of such money you'd like to give, Sister Mwenis is one of the treasurers. Unaweza mpea ya umwambie hii ni ya Simon Moringe yule mwitawa katesia, and God will bless you. So Sunday tuja tayari, you will be blessed to ready to bless this man ili anapoenda nyumbani ya kila kabarikiwa. Kama ulikuwa unafanya electronically, take an envelope and do the necessary. I hope now you are done. And we lift up wale wako na bahasha with blessing. Dear Father, wewe ndiye unatupa vitu vizuri. Every good gift comes from you. We live this beautiful time. God, you have said utafungua malango ya mbinguni, madirisha ya mbinguni. Do it at our favor. Lord God, may you rebuke the devourer. Let the nation know us as a blessed people. Kwa sababu ya matendo yako mema. We release it to you to be a sweet smelling aroma. And all the other offerings, Baba, tunakuheshimu nazo. Zipokee wewe utupendaye. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Amen. So tunajua tunapotoa, tunatoa tumai tunatoka, and God of mercy will bless us. Tuendelee masaa imeenda. Mungu